na Fadhili Mtavangu, Janafa TV. Mtazamaji, mtizame huyu mrimbwende mrembo mwenyewe mnaitaga piskali. Ukisikia piskali ndo hii hapa. Anaitwa Yumi, namba yake sikupi kwa sababu sijalenga hicho. Basi unaambiwa mwanadada Yumi amevunja rekodi ya dunia kwanza kwa kuvua samaki aina ya lobster mkubwa zaidi ulimwenguni. Alivua lobster mwenye uzani wa kilo 3.4. Lobster anayejaa dishi zima, mtizame. Lakini haikuishia hapo. Alivunja rekodi kwa kumla lobster huyo baada ya kuandaa, akamtengeneza, akamchanganya na uyoga pamoja na mahanjumati mengine, alafu akamla. Kuna watu ni hatari, kuna watu ni watata. Unakutana na piskali kama hii hapa, alafu ina utashi na ujuzi, alafu inafanya mambo ya hatari. Haishi kusema tu tuma na ya kutolea, bali inafanya vitu vingine exceptional vya kipekee. Acha kabisa. Unaambiwaje? Mwanadada Yumi aliingia katika pwani ya bahari kisha akaanza uvuvi. Katika harakati zake za uvuvi, unaambiwa akabahatika kumvua kiumbe samaki lobster. Achana tu na kuvua lobster, mbona wengi wanavua, hata hapa Tanzania watu wanavua lobster, lakini lobster aliyevua huyu dada ni bonge la dude, kilo 3.5. Dude limeshiba, nadhani umeliona hapo nyuma. Sasa leo nataka tukashuhudie baada ya kuvua huyo lobster, jinsi alivyomuandaa, alafu pia akamla huyo lobster mkubwa zaidi, bonge la dude. Ana vitu vingi ambavyo dada yetu ameviandaa kuvichanganya na mseto wa huyo lobster ambao anataka upeleke. Unaweza kuona uyoga uko pale, unaweza kuona tangawizi ziko pale, lakini pia mwanadada anatia pilipili, kisha unaambiwa anatia mboga mboga, unaweza kuona anatia nyanya, lakini pia vitunguu. Piskali ametulia, anaanza kuosha vitu, anaviandaa tayari kwa ajili ya mapishi. Sasa mimi nataka tushuhudie hii piskali itakachokifanya, itakavyoandaa hizi manjumati, mauyoga, manini, mazaga yote, kisha itakavyozimix na lile dude lobster, kisha atakavyochapa msosi huo live huku akienjoy. Hebu tizama tangu akiandaa uwezo wake na ufundi wa hii piskali katika kuandaa mamboga mboga na mazaga. Yaani hapo na assume yani. Unaambiwa piskali anaandaa nyanya, anazikatakata ili uwe piskali, lakini lazima uwe unajua kupika piskali. Najiita piskali, afu kila ukienda sehemu unataka upewe chips, ukipewa mchele na unga na mazaga upike chenga. Piskali kweli wewe? Kisikia piskali hizi hapa, piskali anajua kumix mazaga. Utauguaje homa za ovyo ovyo ukimixiwa mazaga kama hayo, mboga mboga, matunda, majani, manini? Ila sema ndio hivyo tena, huku Cambodia si wapi wapi huku unaweza kujikuta ndio hivyo unamixiwa chura, nyoka, mjusi, kenge. Ndio tatizo hilo. Yaani hapo tu mshikaji wangu Oka anasemaga tatizo hilo. Mwanadada anaandaa ndimu hapo. Mwanadada piskali Yumi anaandaa ndimu hapo. Hebu twende pamoja tuone atakavyoanza kulipika lile dude lile pale, lile kubwa lile lobster. Sasa hapa mambo yanakaribia. Mwanadada kwanza anachemsha maji. Kabla hajatia dude anaanza kuchemsha maji, kisha anakuja anatia dude, kisha anakuja anaandaa mboga mboga kidogo. Yaani kashaandaa mazaga ya kutosha, vitunguu, nini, nyanya, lakini bado hajatosha, anatia mazaga mengine. Sasa anapika, unaambiwa. Kisha anatia dude.
Kumbuka dude ile alilikata, lilikuwa haliwezi kutosha kwenye sufuria likiwa zima. Kwa hiyo kalikata kichwa huku, kiwiliwili kule, ili litoshe kwenye sufuria. Kwa sufuria kubwa hiyo, lakini dude bado limekatika mara mbili. Unafikiri Lobster wa kawaida huyo, bonge la kamba. Tumezoea vikamba vya njano tunavyovinunua pale niniu pale kivukoni pale, feri pale kivukoni na feri ya upande wa pili Kigamboni pale. Lakini ukisikia dude ndio hili hapa. Tumezoea vile Lobster unaweza ukapimiwa vikajali 3 ndio vikasoma kilo 1. Dude limesoma kilo 3.5. Dude kwenye sufuria limekatwa mara mbili ili litoshe. Halafu aliyevua ni piskari Yumi. Halafu anapika mwenyewe. Tu gudi ni kwamba anakula mwenyewe yani. Gudi zaidi ni kwamba sisi tunashuhudia tangu anafanya maharakati yote mpaka anakula. Ni ubunifu wa aina yake ambao ameonyesha mwanadada Yumi katika kuandaa na katika kuvua. Dada yuko vizuri. Tazama anavyochanganya sasa zaga juu, vitunguu, uyoga, mazaga mengine, nyanya, pilipili zile, tangawizi, ndimu zile na mazaga yote sasa anaya mix hapo. Sasa hapo mseto unaotokea baba, unapokula ndio mwenyewe unagundua kwamba sasa piskali kigezo kingine lazima awe anajua kupika, sio anajua kula chips. Tazama mseto unavyoiva, mseto unaivishwa, ila piskali yuko moto tayari anautoa. Umeshabadilika na rangi, naona umeiva huo. Ulikuwa kama bru, sasa umekuwa kama njano. Nafikiri umekuwa sahihi, kama wale kamba wa kawaida Lobster wa kawaida tunanunua pale feri pale kivukoni pale posta chini pale, wanakuwa na rangi hii pinki nyekundu, lakini wakati wanavuliwa huwa wanakuwa bru kama alivyokuwa huyu. Wakishaivishwa vile ndivyo wanabadilika rangi, na huyu kabadilika rangi baada ya kuivishwa. Kwa hiyo yuko mbele ya piskali kwenye sahani. Sasa piskali anafanya yake. Acha kwanza anakueleza kiasi gani anamzuka wa kuchapa hii kitu. Anatoa ule ute wa ndani ule wenyewe ule. Haisee. Unajua nimetulia siongei kwa sababu mwenyewe nashangaa kidogo. Acha kabisa. Watu ni watashi, watu ni wabunifu, watu wana ujuzi wa aina yake. Mwanadada Yumi ni funga kazi. Tazama sasa meza yake ilivyo. Usiseme nimechafua meza, umeweka vijuisi vya viwandani, umekuja umeweka visoda na vimaji vya viwandani, umekuja umeweka vibaga na vipiza, umekuja umeweka egg chop na vinini umeweka mezani pale, basi unasema nimechafua meza. Nimechafua meza kwa hizo kemikali. Watu wanachafua meza kwa vitu natural. Hebu tizama mwanadada akachafua meza kweli. Ndimu zimejaa, mboga nini, mazaga kama yote. Analinda afya. Mtoto wa kiume ukichapa vitu kama hivi, ukiona Wamasai unaangalia tu kushoto. Sio kila ukimwona Mmasai unaona una shida naye sababu ya kupiga vitu vya viwandani too much. Wachache tu washanipata hapo nikiongelea hivyo. Ni kama hujaelewa kaa kushoto. Tizama mwanadada anavyoendelea kuchapa vitu hivyo. Anatoa gamba la nje, anapata kitu ya ndani ili aichape. Anaitoweza kwenye mchuzi kisha anapiga kama vile anachapa yai yani.
yani kama anapiga yai, anakula afu anafumba na jicho kidogo kuonyesha kwamba yeye ni piskali. Hebu gonga like hapa chini ya video kutu support, lakini pia unaweza kushare video hii na watu wengine, lakini pia unaweza kutuandikia maoni. Andika maoni hapa chini ya video, sema chochote kuhusu ubunifu wa Dada, lakini pia kutuambia sisi kama Janafa Media unasemaje. Wakati ukituambia yote, kumbuka kama bado hujasubscribe hapa Janafa TV, basi fanya hivyo mapema kabisa, gonga subscribe ili twende pamoja. Na unaweza kutufuatilia kama Janafa Media kwenye social media zote, yani Facebook, Twitter, Pinterest, TikTok na kokote kule. Lakini pia kwenye